Kuna hawa washikaji mdada anaitwa Pamela na mwamba anaitwa Austin. Hawa ni majirani, apartment wanazoishi zipo sehemu moja. Mida hii asubuhi wanafanya mazoezi kujiweka sawa na nini. Upande wa pili kuna dada anaitwa Lydia. Anapiga simu kwa Austin lakini Austin haokoti. Yuko busy na Pamela kwenye mazoezi huku. Okay, baada ya mazoezi kuisha, Pamela akawa na mwamba mshikaji jioni watoke pamoja wakaenjoy. Austin akakubali. Mshikaji anaingia ndani anashika simu anakuta missed call za Lydia. Hapo hapo akampigia. Lydia akaokota na akamwambia jamaa kwamba amepata kazi ya Abuja na anataka kwenda kufanya kazi huko. Huku Austin akafurahi sana kwa sababu na yeye yuko Abuja pia. Sasa katika mazungumzo yao ndo tunajua kwamba hawa wawili ni wazazi wa mtoto mmoja. Ila walitengana kwa sababu ambazo tutajua huko mbele. Sasa mida ya baadaye Lydia akakaa na mwanae ambaye kazaa na Austin. Haka katoto kanaitwa Muna. Sasa hapa Lydia anaongea na jamaa mwingine ambaye ni rafiki yake tu ndo aliyemtafutia kazi huko Abuja. Na pia hapa anamwambia kwamba kashampangia na nyumba yeye aje tu. Baada ya mshikaji kukata simu, Austin akapiga hapo hapo na akataka kuongea na mwanae na pia akawatakia safari njema kuja Abuja hapo kesho. Huku mjini Abuja, Pamela anasubiri usafiri lakini hautokei. Austin akatokea na akamsaidia kumpa lift. Baada ya muda Lydia na mwanae wakawa wamefika Abuja na yule jamaa ambaye alikuwa anaongea naye kwenye simu jana ndo huyu hapa anawakaribisha ndani. Huyu jamaa anaitwa Kunle. Bas bana, mida baadaye Austin anapokea simu kutoka kwa Lydia kwamba tayari wamefika. Mshikaji akasema ataenda kuwacheki sio muda mrefu. Anaingia ndani anacheki msosi kwenye friji anakosa. Akiwa anaendelea kuhamaki, Pamela anaingia akiwa amemletea chakula jamaa. Pamela anatambua ujio wa Lydia, yani mzazi mwenzake Austin pamoja na mwanae. Hivyo akamwambia jamaa ajitahidi kuijaza friji yake ili Lydia na mwanae wakija basi wasikae kinyonge. Alafu akampakulia chakula mshikaji akaendelea kula. Mida baadaye Austin akaenda kumuona mwanae, wakakumbatiana pale. Wakala story na nini. Lydia akaandaa msosi wakasogea wakala. Mida usiku wakampeleka Muna kulala maana kalikuwa kamechoka vibaya. Wazazi wakarudi sebleni. Wakaanza kula story pale. Austin akasema atampatia gari lake ili asihangaike na usafiri au analitumia kuendea kazini. Lydia akashukuru tu. Kama shukrani akaona atoe unywaji wapate taratibu. Story zikaendelea. Lydia akawa anamuuliza mshikaji maisha yake yanaendeleaje siku hizi. Anamuuliza kama kapata mtu mwingine. Mshikaji anasema hapana, hana mtu kwa sasa. Kisha mshikaji naye akalirudisha lile lile swali kwa Lydia, lakini Lydia hakujibu. Badala yake akamuomba jamaa alale hapo, kesho Muna akimuona tafurahi sana. Jamaa akakubali. Lydia akaenda kumfuatia blanket ambalo mwana atalala kwenye kochi, alafu atajifunika nalo usiku huo. Kisha akamtakia good night akasepa. Kesho yake asubuhi Muna akaja kumcheki baba yake amuoni. Mshikaji anatokea jikoni alikuwa anaandaa chai. Baadaye Austin akarudi nyumbani kwake na pale getini akakutana na Pamela. Pamela akamuuliza kama alilala hapo. Jamaa anasema hapana, alienda kumuona mwanae na akalala huko huko pia. Pamela akamuomba jamaa baadaye wapate good time, wacheze games na nini, vitu kama hivyo. Jamaa akakubali bana. Kweli bana, mida usiku wakawa wanacheza chess huku wanakula story kaza wa kaza. Na hapa Pamela akamuomba jamaa siku moja watoke waende dinner date. Mshikaji ilimpiga usoni ila akakubali tena. Mida baadaye Austin akiwa chumbani anapita pita kwenye page ya Lydia, ana like picha zote. Alafu baada hapo akampigia simu. Austin kammisi sana Lydia, ila ndo hivyo wako pamoja tena. Kesho yake Kunle akaja pale nyumbani kamletea zawadi Muna. Baada hapo akakaa mezani wakawa wanapata chakula kwa pamoja. Simu ya Austin inaingia, Lydia anaokota. Lakini Kunle alikuwa kama anachukizwa hivi na kile kitendo. Mshikaji anauliza maendeleo yao na nini. Huku kwa Pamela siku ya kwenda dinner date imefika. Wakajiandaa fresh wakachomoka. Baada ya kuenjoy na nini, baadaye wakarudi. Pamela akaomba wao wanafanya hivi mara kwa mara. Austin alishindwa kukataa, anaitikia tu. Basi wakaagana pale, mshikaji akaondoka. Huku Lydia anamsomea mwanae story, ghafla simu ya Austin inaingia. Lydia anaokota. Muna akaililia sana simu aongee na baba yake. Lydia akamwachia alafu yeye akaondoka. Akasema wakimaliza kuongea basi amletee simu yake chumbani. Muna akaendelea kuongea na mzee wake anamuomba kesho aje kumuona. Kesho yake badala ya mshikaji kuja, Lydia akaenda na Muna kwa Austin. Na wakati wanafika, Pamela alikuwa anashuhudia kwa juu pale. Wakiwa wanaenjoy kama family, Pamela anapita anashuhudia, anajisikia vibaya, anakosa vibe kabisa. Mida ya usiku Austin anamwimbia mwanae mpaka akalala. Alafu akashuka sebleni akakutana na Lydia. Wakaanza kuongea pale. Jamaa anaomba muda mwingi wa kuwa anaonana na mwanae. Kisha akamwaga Lydia akaenda kulala. Lydia huku akabaki anatabasamu tu. Kesho yake mapema Austin anawatoa Lydia na mwanae wanarudi nyumbani. Kwa juu Pamela anashuhudia inamuuma mbaya. Walipofika home mshikaji akawa na waaga na yeye aondoke. Ghafla anaingia Kunle. Muna akamkimbilia pale. Lydia akamwambia Austin kwamba aende kumsalimia Kunle. Lakini jamaa akagoma akapanda gari lake akatembea. Mida ya usiku Austin anacheza chess na Pamela. Pamela akawa anauliza mbona simu zangu uokoti. Jamaa anasema yuko busy sababu ya familia yake. Pamela akauliza mbona hukumuoa Lydia. Jamaa akampa kisa sasa ilivyokuwa. Kipindi hicho Lydia alishika mimba ya Austin, halafu Austin akapata scholarship kwenda kusomea nchi za nje. Kule alikaa miaka 4. Alafu mahusiano mbalimbali ikawa ngumu kwao. Ukizingatia hiyo mimba ilikuja kipindi
Austin hayuko tayari, hivyo akaishia kutengana tu. Alivorudi jamaa akamkuta binti yake Muna akakua, alafu yeye alikuwa tayari ana mtu mwingine, hivyo akaishia kuwa wazazi tu. Pamela akaanza kupima, akasema vipi kama wewe usingeenda kusoma nchi za nje, je ungemuoa Lydia? Austin akasema ndio ningemuoa sababu nampenda sana na najisikia vizuri sana nikiwa naye. Pamela ikampiga usoni ile, akaanza kunywa pombe kwa nguvu. Mapenzi yanauma ujue. Jamaa akawa anamzuia asiendelee na ulabu, wakajikuta wanalidondokea busu pale. Mshikaji akajikurupua akanyanyuka akaondoka. Kesho yake jamaa akampigia simu Lydia sababu alikuta missed call zake. Lydia upande wa pili akaokota. Jamaa akawa anaomba samahani sababu amechelewesha kupeleka gari kama alivyoahidi. Lydia akasema sijali sababu kampigia simu kule aje kuwachukua. Alafu kwa sasa ana kazi atamcheki baadaye. Jamaa ilimpiga usoni ile. Baadaye wakati anatoka Pamela anamuita, anamkimbilia anamuomba lifti. Jamaa akamwangalia tu alafu akatembea. Pamela akabaki anashangaa tu. Upande wa pili Lydia yuko na kule. Kule anafanya majukumu kama baba. Muna alivolala akampeleka chumbani. Alafu yeye akaenda sebleni akawa anakula unywaji taratibu. Lydia akamletea blanket alale sebleni hapo. Kisha akafata glass wakaendelea kula vitu. Unywaji ukaendelea mpaka akili zikachangamka. Kunle akawa anamwangalia sana Lydia. Kisha akamwambia kwamba wewe ni mzuri sana. Akamtolea glass mikononi kisha akamsogelea. Likapigwa busu fulani vila kuwaleta katikati. Lydia akajikurupua akamsogeza jamaa akanyanyuka akatembea. Chumbani anajilaumu sana, simu ya Austin inaingia anashindwa kuokota. Huku kwa Austin mida ya asubuhi Pamela ameleta matunda kwa jamaa. Jamaa akayapokea kisha akasema kwa sasa anaondoka anaenda kumuona mwanae, kwa hiyo aondoke. Pamela akanyosha mikono tu kisha akaondoka. Upande wa pili kule anaangalia katuni na Muna. Mlango unagongwa, Lydia anafungua anakutana na Austin. Kule akanyanyuka na leo hii wakasalimiana pale. Kule akaaga akaondoka. Lydia bado akamnunia jamaa sababu ya kuchelewesha gari ile siku. Mida baadaye Austin akiwa nyumbani kwake anawaza sana kuhusu Kule. Anaona kama vile anachukuliwa nafasi yake kwa Lydia. Hivyo anakula ulabu anajiuliza afanye nini. Kesho yake jamaa akavimba kwa Lydia akagonga mlango, Kule akamfungulia. Austin akashangaa kumuona pale. Tena mshikaji kavaa apron kabisa. Lydia akatokea. Austin anaona wivu vibaya. Anauliza tu maswali. Huko jikoni jamaa anakatakata nyanya tu. Anataka kutoa kitu. Haya bana, kesho yake Lydia akamletea chakula Austin. Austin akakikataa sababu alihisi ndo kile ambacho Kule alikipika. Ila Lydia akasema hicho chakula aliingia jikoni kukipika mahususi kwa ajili yake. Leo jamaa akaamua kufunguka akasema huwa anapata wivu sana akimuona Kule karibu yake. Anajihisi anampenda sana. Akamuomba ampige busu. Mdada akujibu. Jamaa akajiongeza kama anajaribu tu. Busu likakubali bana. Jamaa akamvuta chumbani mdada, maana mazingira ya sebleni hapo Pamela hakawii kutokea. Baada ya pale jamaa alimrudisha nyumbani mdada. Lydia leo katulia tu. Jamaa akamuaga akashuka akaingia ndani. Kesho yake Austin yupo na familia yake nyumbani. Pamela akaja leo kaleta supu. Akaingia kwa kufosi tu akampatia ile supu Lydia ili aipeleke jikoni. Mule jikoni Pamela akamfata na akawa anamwambia Lydia maneno ya kumkata vibe ya kumfanya aone wivu yani. Aliendelea kumchokonoa mpaka Lydia akachokonoka. Akaondoka mule jikoni akamchukua mwanaye akaondoka. Austin akarudi kwa hasira kwa Pamela, anamuliza kasema nini kwa Lydia. Pamela naye majibu hana. Austin naye akaondoka kumfata Lydia. Akaenda kwa Lydia akagonga mlango, Kunle akafungua. Jamaa akataka kuingia ndani, Kunle akamzuia. Jamaa akaingia kwa kufosi tu, akaanza kumuomba msamaha Lydia. Akamwelezea sana pale kwamba kila kitu alichoambiwa na Pamela sio kweli. Lydia alikuwa disappointed sana, hivyo hakujibu kitu. Austin akaondoka akarudi kwake, akamvuta Pamela ndani kwa hasira, akawa anamlalamikia kwa jambo alilofanya. Pamela akafunguka, kwani huoni nguvu na juhudi nazoweka kwa huoni kama nakupenda? Austin akasema sikupendi na sitoweza kukupenda na sisi hatuwezi kuwa wapenzi kamwe. Mshikaji akavunja mpaka ujilani kisha akaondoka. Huku nako Lydia akaamua kumwambia ukweli Kunle kwamba ile siku alivompiga busu anaomba isijirudie tena, yani wao marafiki tu. Kunle akasema sawa, kama una furaha na mimi na furaha pia, na akaomba msamaha kwa kitendo alichokifanya hiyo siku kisha akatembea. Lydia akiwa kitandani anasubiri simu ya Valentine wake, yani Austin. Anachungulia tu lakini simu haiingii. Siku kadhaa zikapita, Lydia akaona vimbe tu kwa mshikaji. Wakayaongea wakayamaliza pale. Baada ya muda familia nzima ikahamia kwa Austin. Pamela anashuhudia afanye nini sasa. Austin akakutana na Kunle na wakamaliza tofauti zao. Kunle alikuwa mweupe kabisa moyoni. Siku kadhaa zikapita, Austin akamvisha pete Lydia, na hapo ndo inakuwa mwisho huu mzigo unaitwa Still You. Make sure mnamaliza tofauti zenu wewe na mwenzi wako ndani ya hii Valentine. Nawatakia happy Valentine, na pia mshtue mwenzi wako aje kucheki huu mzigo kama moja ya zawadi ambazo utampatia ndani ya hii Valentine. Jiunge na grupu yetu ya Telegram ili unapata movie kwa mwezi mzima kwa shilingi 5000 tu. Hizo namba unazoziona hapo, tucheki WhatsApp alafu tutafanya taratibu tutakuunga, au vipi bana? Movie zote ninazozifanyia recap hapa na nyinginezo nyingi unazotaka utazipata kule kwa group kwa shilingi 5000 tu kwa mwezi mzima. Mimi hapa ni Kounka aka Zela Kutuni Zela Town, na hii hapa ni E7 Beat. Subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine.
Bye.